kwenye matunda. Kama mnavyoona, unaona damage mpaka ndani hapo, unaiona ya, aligonga hapa. Hapa una tundu damage hii hapa. Kwa hiyo ukipasua hivi unaona funza. Unaona funza. Kwa hiyo sasa hii ni damage ya fruit fly. Sasa how to control fruit fly kwenye vegetable yote. Kwamba uta apply, una apply, unatumia njia